Asanti sana kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo inaendelea katika nchi hii. Tumeona waziri wa masomo ameota ndoto usiku saa 7. Na wakati aliota akatangaza ya kwamba mashule yasifunguliwe. Tunakuuliza aje, wewe kichwa yako iko sabamba? Unaamuka kwa ndoto unatangazia wazazi wasipeleke watoto shule. Ni mzazi mgani alikuwa kwa TV ama kwa radio saa 7 ya usiku? Tunakuuliza swali moja tu. Wazazi tayari walishatayarisha watoto. Wengine wamelipa ile pesa kidogo kidogo wako nayo. Wengine wako jiani hawakuona hiyo ukitangaza saa 7 ya usiku, ama ulikuwa unatangazia familia yako. Labda mliongea kwako kwa nyumba ukaamuka umeota ndoto ukakuja kutangazia Wakenya. Wakenya si wako. Wazazi si wako. Mashule si yako. Mashule ni ya Wakenya. Wacha kutuletea confusion of the highest order, because this is a confused government. Hamjui when kutangaza. Naibu anatangaza in 2 weeks mashule yanafunguliwa, tunaendelea kulingana na vile imekuwa. Alafu na wewe umeota ndoto unakuja unakalia ile naibu wenu amesema are you are contradicting. Mnafikiria sisi wa Kenya ni nini, ama ni watoto mlizaa mkaleta katika dunia mnatupeleka kama puppets? We are saying no. We are saying no. Organize your government. Shape up. Na muanze kufanya kazi kama serikali inayojielewa. Kwa majina naitwa Johnson Kiraru Mwangi. Mimi ni mfanyabiashara tena mwanasiasa katika kaunti ya Nakuru. Na ningetaka kuongea hasa hiyo mambo ya masomo. Hii mambo yote serikali ilikuwa inajua for the past 1 week. Wanasema sababu kubwa ni hali ya anga venye iko. Haya ni mambo wangekuwa wamesolve last week na watangazia wananchi. Leo hii tumeona watoto wamekwama mashule sababu walikuwa wamesafiri baka shule. Kurudi ilikuwa shida sababu hawana nauli ya kurudi nyumbani. Kwa hivyo serikali inapotangaza kitu kuhusu shule, inafaa iambie wananchi ama wazazi hata kabla wiki moja. Kama ni hiyo mambo ya weather, hali ya anga kuwa mbaya, wangekuwa wametengeneza kitambo wazazi wajue wamejipanga. Juu wazazi wangeambiwa kama ni wiki mbili wangekuwa wamejipanga na hizo wiki mbili. Lakini hii hasara yote na venye maisha imekuwa ngumu, hata wazazi wamekuwa wamekopa pesa ili walipe shule, walipie nauli, wapee watoto wao nauli ili waweze kuwasafirisha mahali, sababu watoto wengine hawasomei karibu na wazazi. Hiyo hasara yote hata inafaa serikali inafaa igaramike kwa wazazi ambao wameenda hasara sababu mipango yao imepanguliwa. Kwa hivyo hilo jambo tunasema ikitokea tena sisi tutaenda kwa barabara. Na mashogu, utarudisha hiyo fea wazazi wametumia siku ya leo. Hiyo ingine ningetaka kusema kidogo mambo hata ya hii madeni ambayo iko. Saa hii, leo hii, nimeona serikali inataka kukopa 25 billion kutoka kwa wananchi. Ndio inaitwa domestic borrowing ya 25 billion. Na unajua economy venye iko. Sasa ukitoa pesa yote kwa economy, sasa si ndio maisha inakuwa ngumu mpaka biashara tutafunga. Na ili hali wakikopa hii pesa na hiyo interest ambayo wameweka ya 16%. Hebu niambie banki ambazo zinafanyaga biashara ya pesa akopeshana, pesa yote ya banki itapelekwa kwa serikali. Na wananchi bank hawezi pata kitu. Kwa hivyo tunatarajia wakishakopa hivyo biashara zinaanguka zote. Kwa hivyo hili ni jambo wanafaa kuaddress. Na kuaddress hii wanataka kufinance budget yao. Kama budget ni kubwa, toa machai kwa hizo ofisi zote. Toa machai kwa state house. Watu wakuwa napanda matatu wanaenda kazini. Hata wafanyikazi wengine waendeshagu na magari kuchukuliwa nyumbani. Kama mtu ameajiriwa na serikali, apande matatu aingie gari aende kazini. Kama huwezi jipeleka kazini, well sign na ukwende utafute kazi ingine. Ni hayo tu kwa sasa.
nilikuwa nenda kusema the state of the economy. Aya. Tungependa kuwatangazia kwa sababu wakati mwingine tulisomewa hesabu na tukaambiwa ya kwamba uchumi umerudi sambamba, uchumi umekuwa mzuri. Hapa ni matangazo ya miezi tisa ya kuanzia Julai 2023 hadi March 2024. Ya kwamba fedha zote ambao serikali imeweza kuchukua kutoka kwa kodi ni 1.53 trillion. Madeni ambao serikali imelipa ni 1.24 trillion. Ambao imebaki ya kwenda development kwa aidha kulipa mishahara na ama pia kwa kupelekwa kwa development kujenga mabarabara na mambo kama hayo ni 287 billion ambayo inaashiria ni 11% peke yake. Sheria ambayo iliyoko ama mtindo mzuri ni ya kwamba at least 30% should go to development. Lakini tukiangalia hesabu hii only 11% ndio inaenda kwa development. Na hiyo pesa ambayo mwenzangu ameongea ya kukopa inaitwa future tax. Unapokopa ile kitu unaahidi wananchi ni ya kwamba itabidi ya kwamba wa tax zaidi ili ya kwamba ukarudisha deni ambao unakopa. Tunasema hivi uchumi haujakuwa mzuri na tunapoangalia taswira ambayo inaendelea ni ya kwamba uchumi utazidi kubana, utazidi kuwa mbaya kwa sababu ile mambo ambayo wamechukua tunaita fuliza economy. Kopa, ulipe, upigwe tena interest, ukope tena, ulipe, upigwe, upige kama interest. Bwana Rais ulikuwa umeahidi ya kwamba you are going to balance the books. This is not balancing the books. Ile kitu unataka kuacha ni deni kubwa sana, mzigo mkubwa sana kwa Kenya. Tunasema ya kwamba unapopeleka only 11% katika development, what you are doing ni ya kwamba 89% ni fedha ambazo zinatumika kwa Kiswahili tunasema fururu mtende. Hizo ndio fedha ambazo tunasikia kwamba unataka kununua ndege, unataka kununua gari jipya, mnanunua masaa mapya na 89% of our economy. Tunasema ya kwamba ni mbaya, ishindwe kabisa, tunataka fedha ziende kwa wananchi. Asanteni sana, Mungu awabariki.